Sasa unasema umekuja hapa kufanya nini? Nimekuja kuangalia pia mimi. Mnyama, nimekuja kuona mnyama. Huyu mnyama ametrend kila mahali. Lazima pia mimi nikuje nimshuhudie. Kutokea Mombasa amepita saizi na amefika Bungoma. Sasa lazima nisimame nimshuhudie pia. Nimefika hapa saa 5. Vile nilisikia atapita hapa Kandui. Nimesimama hapa kuanzia saa 5 mpaka nimuone. Lakini saizi nimeona ako pale chini, watu wameanza kujaja, wamekuja kumwangalia. Mnyama ametrend, mnyama ametrend. Na huyu mnyama lazima aonekane. Na ameunganisha watu kwa sababu amepita sehemu nyingi. Amepita kuanzia Mombasa kila mahali watu walikuwa wanasimama kumwangalia. Sasa leo ni zamu yetu kama wakazi wa Bungoma at least kukuja tumuone. Tumetoka vijijini kuingia hapa kuja kuona mnyama. Utadhani ni mheshimiwa anapita ama kuna rais anapita hapa kwa sababu watu ni wengi. Kuanzia Kandui kule kwenda mpaka Mabanga Mutembei yote watu wamejaa kwa ajili ya kumuona. Majina yangu naitwa Elia Muteo. Asante. Mkaji wa sikata hapa. Unajua wengine hatujai ona hii meli. Ndiyo tuka hapa, tumefurahi sana, tutaka tuone vile inapita. Natarajia kuiona kwa hamu na kamu sana. Mimi hata nimekuwa hapa kuanzia asubuhi saa 5 tinangoja inafika, inafika. Kwani inaenda mwendo wa kope ama nini? Na uliniwaje inafika mahali fulani? Tunaiona kwa YouTube. Huwa tunaisearch kwa YouTube kuanzia juzi. Tunaifollow vile inakuja. Sasa tunatarajia ifike na haifiki, sijui nini mbaya. Majina yako? Naitwa Martin.